za kuangaika na kutangatanga Jehova, sauti za nyoka na sauti za dui zinazopiga kelele katikati ya masikio na nafsi zao. Damu yako e Bwana na ikashuke na kutuliza nafsi na fahamu zao. Achia neno lako Jehova katikati ya masikio ya watu wako, ponya nafsi zao na mioyo yao na miili yao mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ile hai. Tunaomba tunaamini Jehova na uko pamoja nasi, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Alafu mshangilie Jehova kwa makofi mengi tena. Asifiwe. Basi kabla ya kumkaribisha mtumishi Pastor Sami kwa ajili ya ujumbe neno la Mungu, naomba niweke matangazo machache mbele yenu. Tangazo la kwanza, tuna vitabu ambavyo vimeandikwa na Pastor Jesse Jonathan. Malango yako yatakuwa wazi daima, vinapatikana pale nje kwenye meza. Tuna kitabu ambacho kinasema Ushindi dhidi ya majaribu ya laana, vimeandikwa na Pastor Jesse Jonathan, vinapatikana pale nyuma kwenye mlango. Lakini pia nakumbusha tangazo la mkesha wa wanawake ambao utafanyika siku ya Ijumaa saa 3 usiku mpaka saa 11 asubuhi. Wanawake wote, wa mama na wadada, mnakaribishwa. Mchungaji Kimaro ndiye atakuwa mnenaji katikati ya mkesha ule. Asikose hata mmoja mwenye nafasi na afya kufika Ijumaa. Bwana asifiwe. Basi kwa nafasi hii nimkaribishe mchungaji, mtumishi wa Mungu, Pastor aje kutulisha kile ambacho Mungu ameandaa jioni ya leo kwa ajili yetu. Mshangilie Jehova na makofi mengi tena. Amen. Na kila saa mwaminifu Bwana, kila siku na kila saa mwaminifu Bwana. Imba pamoja nami, kila siku na kila saa mwaminifu Bwana, kila siku na kila saa mwaminifu Bwana. Shangilia huyo ambaye ni mwaminifu, makofi makubwa na shangwe na vigelegele kwa ajili yake, ambaye tena uaminifu wake ameonesha asubuhi na mchana na jioni.
Hallelujah. Tunawasalimu tena wote kwa jina la Yesu Kristo. Tunawasalimu wa Tanzania wote kwa jina la Yesu Kristo. Anataka nisikie wa Tanzania wakisema kama wa Tanzania. Na wasalimu wa Tanzania wote kwa jina la Yesu Kristo. Ukamtingize mwenzako wewe kama hauseme wewe ni kabila gani, wewe ni mtu wa wapi. Sema wewe kama ni Mtanzania, sema kama Mtanzania. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Tanzania. Sasa kuna wengine hawajali hata kujibia. Huko wa Tanzania hata unakataa kwa Tanzania. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya magharibi ya leo. Kwa kweli mwache niseme Mungu awabariki, kwa sababu kwa kweli foreni imekuwa nyingi sana na mvua imenyesha. Msingelifika watu kama hawa. Mbarikiwe na Bwana kwa kumtafuta Bwana. Mungu awabariki. Na leo tuna maombi ya ajabu. Ambia mwenzako leo kuna maombi ya hasira. Ngapi wanataka leo tuombe na hasira kubwa? Na leo kuna maombi, kama hautaomba nitafikiria kwamba wewe ni mchawi. Si wachawi ndio hawaombi tu, kwa sababu wanaaminia miungu yao. Lakini watakatifu wanajua kwamba leo tutaomba. Amen. Haleluya. Leo tutaomba zaidi ya kuomba. Amen. Na jana tulipokuwa tunahubiri, kuna mama moja ameguswa kwenye radio tulipokuwa tukiomba, akawa moto kamkuta kwenye kitanda chake. Sijui kama mama huyo amefika. Yuko amefika. Tulima amenikuta kwenye ofisi mapema, nikamwambia sasa leo jioni ukuje tukamilishe maombi haya. Pengine vua imesababisha asifike. Pengine atakuja kesho. Hii wakati nilikwambia kwamba mkono wa Mungu hauzuiliwi, hata walio mbali, hata walio karibu, hata walio hospitalini nao watapokea sehemu yao. Amen. Sasa kama walio mbali watapokea sehemu yao, wewe mwenye kuwa hapo itakuwaje? Wewe utapokea upako mara mbili kwa jina la Yesu. Utapokea upako mara mbili kwa jina la Yesu. Wao wataguswa, lakini wewe utaguswa mara pili kwa jina la Yesu. Wangapi walikuwa asubuhi? Na wangapi sasa wanafika jioni? Mko wazuri sana. Twende. Mtu wa Mungu, utanisomea kitabu hiki. Kitabu kile kia kutoka sura yake 17, tuanze fungu lile la 14 hadi 16. Na baadaye tutasoma kitabu kia Esteri sura 3 na fungu la kwanza. Na kile kitabu kia Esteri sura 2 na fungu la 5. Na baadaye tutafunga Biblia, tuanze kazi. Kitabu kia Kutoka sura 17, 14 hadi 16. Kitabu kia Esteri sura yake 3:1. Esteri sura 2 na fungu lile la 5. Kutoka 17, 14 mpaka 16. Maneno ya Mungu yanasema, Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi, akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Amen. Esta tatu tuweke? Esta tatu, mlango wa kwanza, mstari wa kwanza peke yake. Maneno ya Mungu yanasema, baada ya hayo mfalme wa Ahasuero alimwongezea cheo Hamani bin Hamedatha Mwagagi, akampandisha akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwapo. Tuendele. Pamoja nayo. Amen.
Esta 22. Esta 2. Esta 2. Mstari wa 5. Esta 2 mstari wa 5. Tuwekee pale. Maneno ya Mungu yanasema, basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni, jina lake Mordekai bin Yairi bin Shimei bin Kishi wa kabila ya Benyamini. Amen. Tuweze kunamisha macho yetu tuombe. Bwana wetu wa mbinguni, Jehova baba yetu tunayekutumania wakati wote, wewe usiyetuchoka, tunakutafuta muda wote, na kile inapoitwa leo tunapokutafuta unatupa kile ambacho tunakitafuta. Dunia haingelitupatia Bwana kwa sababu dunia ingelituchoka, lakini wewe wakati wote tunakutafuta, dunia yote waliokujua wanakutafuta, unawapatia haja ya moyo. Mara tena tumesimama kwa madhabahu haya tukitangaza habari njema iletayo wokovu. Kubali tena kuongea na taifa lako, mali yako, watu wako uliowanunua kwa bei kubwa sana. Ukanitumie kama vile kipaza sauti, neno lako liwafikie watu wako kupitia mimi. Maana maandiko nasema ni kwa kusukuma kwa Roho Mtakatifu manabii walitabiri, manabii waliongea, na mimi nataka ukanitumie ili huyu ambaye amekuja anayenifuata mbali na karibu, yuko hospitalini anaugua na teswa ameumwa, acha neno lako lipate kumfikia pamoja na upako wa ajabu katika jina la Yesu. Na nyamazisha kila falme zote za upinzani, na nyamazisha kila roho ya ubishi, roho ya mzaa, roho ya kutokujali katika jina la Yesu Kristo. Kubali Yesu Kristo kujionesha kwa taifa lako, acha Bwana neno lako liwaponye watu wengi katika jina la Yesu Kristo, na washindi watapiga yowe na vigelegele kwa jina la Yesu Kristo, wakimwambia Bwana asante, tunakungojea katika jina la Yesu. Amen. Wangapi dozi naendelea kuwasaidia? Dozi. Asante. Mungu awabariki sana kwa sababu tuna dozi ya wiki moja. Itakapofika wiki naisha, tutakuwa tumeona kitu kinaeleweka hapa. Sema Binyamina. Sema Meleki. Kuna watu wawili nataka kuongea juu yao. Kuna wa Binyamina na kuna wa Meleki. Wabenyamina ni Waisraeli. Wemeleki ni wale wa amani waliotesa Israeli na kuwakimbiza na kuwakamata mateka, wakawa huko katika utumwa wa huko Peresia. Sasa tuna kichwa kikubwa, sijui kama ndugu yetu atakirusha. Kichwa kikubwa kietu ndio kile, hata masujaa wanaanguka. Wangapi wanaamini kwamba masujaa wanaanguka? Lakini wewe mwenye kutufuata leo, unifuate vizuri. Ninapoongea juu ya masujaa wanaanguka, usifikiri masujaa watakatifu. Wakina Danieli, wakina wale masujaa wale Mungu alitumia, si wale na ugusia, wale hawanguki. Lakini masujaa waliotesa taifa la Mungu ni wale Mungu aliangusha. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa magharibi ya leo nataka kuongea juu ya sujeo mmoja wanamuita Amani. Amani alikuwa Mwemeleki. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka mahali tumesoma, pakawa vita kubwa. Musa na Huru na Haruni wakapanda kwenye nini? Kwenye mlima. Wakamsukuma nani? Yoshua, aende akapigane na Wameleki. Biblia inasema wakati Musa alipokuwa anainua mikono juu, Yoshua anapiga Wameleki ya ajabu sana. Na maandiko nasema kwa fungu la mwisho, Mungu akaapa, nitakuwa na vita na Wameleki vizazi na vizazi. Sasa mfalme wa kwanza alikuwa Mbinyamina, wanamuita Sauli. Sauli ametokea katika familia, katika jamaa ya Wabinyamina. Huyu mfalme Sauli akawaua Wameleki wengi sana. Akawaua kwa sababu ni neno Mungu mwenyewe aliliongea wakati ambako vita ilipamba moto wakati wa Musa. Sasa maandiko nasema Amani akawa mwameleki, akajikuta
ameishi na watu ambao katika historia walitesa wazazi yao wa babu zao. Hasa maandiko nasema huyu Amani alikuwa mnini? Alikuwa mmeleki wakati akavumbua kwamba Wayahudi hawa mbani wa Benyamina wanaishi katika inji yao. Na ni pale kulianza vita. Mpendwa unayenifuata mbali na karibu, katika maisha yako yale utakayoyafanya leo wenda unaweza katala kuyavuna, lakini ni watoto wako watayavuna kesho. Wababa ambao unanifuata, unaweza kufanya mzaa, mnapigana nyinyi kwa nyinyi familia yenu, lakini ukitoka ndani ya mwili utaacha mkuki, utaacha vita ndani ya familia. Biblia inasema vite kakua nani Esteri hakukua hapo, wa Aswera hakukua hapo, wa Israeli kwa kizazi kila hakukua pale, lakini ngalia wanataka lipa yale ambayo ilifanyika wakati hawakukua, wakati ambako mfalme Sauli alipowaua hawakukua pale, lakini sikia wao wanataka lipa. Biblia inasema pakawa watu wakakamatwa mateka, wakawa wakimbizi, wakaenda kukamatwa huko, wakaishi katika maisha tabu. Unajua unaweza kusikia habari ya mkimbizi, lakini siku moja usikuwa mkimbizi. Mimi nimekutana wakimbizi, namuna wanalala wakimbizi, gisi wanakula wakimbizi, gisi wanaishi, ni watu wa tabu, ni watu wa shida sana. Ikawa Esther, ikawa Mordekayo na taifa la Mungu, wakawa utumwani, wakawa wakimbizi wenye shida na mateso, wakaishi katika maisha ambayo hakuna tumaini yoyote. Pana mtu mmoja wanamwita Esther. Mimi ninaelewa na ninatambua kitu kimoja, katika vizazi vyote Mungu uinua mtu atakayesaidia watu. Ikiwa katika familia, ikiwa katika kanisa, ikiwa katika msijue muji, Mungu anainua mtu mmoja kwa kizazi fulani. Kama vile leo Mungu ameinua Revera Kima kusudia wa msaada. Ona sisi wakongomani na sisi tumebarikiwa kupitia mtu mmoja ambao Mungu amemuinua Tanzania. Sio Tanzania tu, katika dunia nzima imepata msaada kupitia mtu mmoja. Hiyo siku Mungu akainua dada mmoja. Mama, baba, kaka, dada, wewe mwenye kunifuata sasa hivi magharibi, nataka nikutangazia kwamba Mungu hangaiki kuinua watu wengi. Anapaswa kuinua mtu mmoja ambaye kupitia yeye walio wengi wanasaidiwa. Akainua Esther, dada ambaye hana baba, dada ambaye hana mama, mkimbizi, kumtazama hakuna matumaini, kumwangalia kuna matumaini, lakini Mungu akaona kwamba kwa wakati huu ni huyu atakayeinuliwa ili asaidie watu, kushusha suja moja ambaye ameinuka jina lake Amani. Na mimi ngaribia leo nina ujumbe unaosema kwamba usijidharau, ni wewe utangusha amani ya familia, ni wewe utangusha amani ya biashara, ni wewe piga makofi makubwa na vigelegele vya ajabu. Wewe unaweza fikiria kwamba wewe si kitu, hauna baba, hauna mama, lakini mkizazi cha Esther Mungu hakuinua walio na baba, walio na mama, akaangalia yatima, kwa sababu alijua kwamba kupitia huyu taifa la Bwana wataokolewa, kupitia huyu taifa la Bwana watangusha huyu ambaye anaita suja Amani. Na mimi natabiri kwa mtumishi wa Mungu nikisema kwamba hata usomi masomo, hauna degree fulani, hauna baba, hauna mama, ni wewe Esteri kwa wakati wetu, ni wewe Esteri, ni wewe Esteri, ni wewe ni wewe Esteri ambaye Bwana atainua kwa wakati wetu. Mungu hainui wengi mpendwa. Hata kwa wakati wa Daudi akaona ya kwamba Wafilistini wamesumbua, anainua mtu mmoja. Kipindi kile atakayeokoa watu ni mmoja, ni nani? Daudi. Haleluya. Kwa wakati wa nini? Wa njaa kubwa, Mungu akaona ilibidi ainue Yosefu Kanani apate vyakula kusudi Israeli watoke wapi? Watoke Kanani waelekee Misri. Juu ya mtu mmoja, juu ya mtu mmoja tu, mtu mmoja anainuliwa kusudi watu wengi wafanye nini? Wasaidiwe.
na kama huko kanisani Mungu amekuinua usijipige kifua na kufikiri hii ni yangu na mke wangu, ni wewe na watu wengi, kwa sababu Mungu amekuinua ili watu wengi wasaidiwe. Saidia watu. Saidia watu kwa sababu Mungu amekupatia wewe, ndio kwa kimbilio. Wewe ndio kwa msaada. Sasa maandiko nasema amani akagundua ya kwamba anapoingia kwenye ikulu kuna baba mmoja hasujudu, hapigi magoti, anyenyekei. Na unajua tabia la Waisraeli, hawawezi piga magoti isipokuwa kwa Mungu wa Israeli. Wanajua anayestahili kuabudiwa ni nani. Ni kama vile na sisi tunajua anayestahili kuabudiwa ni yule aliyeshinda msalabani. Na Petro anasema nini? Hatukupewa jina la mtu ndani yake tuokolewe isipokuwa jina la Yesu. Ni hiyo jina pekee. Sasa Mordekai alipokuwa naona mtu anaingia, watu wanasujudu, watu wanasujudu, yeye anakataa na kusema mimi nipige magoti kama nani? Hata niko mkimbizi ni duniani, lakini mimi ni mwenyeji wa wapi? Wa mbinguni. Huko niko kwa muda, lakini kwetu ni Yerusalema. Sitachanganikiwa kwa sababu nimefika Yerusalema. Sitachanganikiwa kwa sababu nimefika Yerusalema. Pana watu wengi wanabadilisha mabudu, wanabadilisha Ukristo, wanabadilisha mazingira wakitoka mbali na watu. Yuko Mkristo kwa sababu iko Dar es Salaam. Yuko Mkristo kwa sababu karibu na mchungaji. Iko Mkristo kwa sababu katika mazingira watu wanamjua, lakini akitoka maisha yanabadilika. Mordekai akasema sipiki. Ambaye mwenzako sipiki magoti bwana. Maandiko nasema akakerwa moyo. Akauliza huyu mtu ambaye apigi magoti ninapopita ni nani? Wakamwambia huyu ni Myuda. Ah, Myuda. Akakumbuka jinsi Wayuda walitesa baba zao, waliua baba zao. Ni pale kuna chanzo cha nini? Cha hasira ya amani. Amani kama suja kwa wakati ule, akawa na hasira na kusema jinsi waliua baba zetu, na sisi leo kizazi hiki kinamalizika. Ah, kizazi cha Bwana kiwezi malizika. Utamaliza kizazi kia watu wasiomjua Bwana, lakini kizazi kia waliomjua Bwana hauwezi kukimaliza. Maandiko nasema kwamba vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Utapanga njama juu ya watakatifu, vita vile vitakurudilia, ni wewe vitarudilia. Maana Bwana upiga kambi juu ya walio wake. Piga mwenzako tano, mwambie sitaogopa vita vya watu, vita vyangu ni vya Bwana. Ni Bwana atanipigania usiku na mchana. Hata madui wapange njama, hata madui wanipangie mabaya usiku na mchana, sitishwe na chochote. Ninajua anayenitazama atanipigania, atanipigania, atanishindania, atanishindania. Maana ninajua kufika leo ni mbingu ilikubali, kufika leo ni mbingu ilipigana, kufika leo ni mbingu ilinitetea. Washindi watashimama na kupiga kelele, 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 piga kelele, kieleweke usiku wa leo. Angaribia leo, Bwana pigane kwa nafasi yako. Wanaotafuta namuna wakukamate wasikupate, njama wanaopanga isifaulu kwa jina la Yesu Kristo. Piga makofi na shangwe na vigelegele vya ajabu. Wakafanya njama. Ambia mwenzako wakafanya njama. Tunataka tumalize hawa wa Benyamina. Wa Benyamina wanamalizika jua nini? Historia meisikia ni hawa waliua wa Elimeleki. Na sisi tunawamaliza. Unyamani suja. Biblia inasema mfalme akamupa cheo. Kuna watu wengi jua cheo wamechanganikiwa juu ya cheo. Mama, ombea mume wako, pengine kingaliki nakamatika kwa sababu hajapata kazi. Kamwombee. Waganga wanasema ni heri kukinga kuliko kuponya. Kuna wababa wengi, my baby, hakuna pesa. Akiwa kiongozi anap
amepata mshahara mzuri. Mama, mume wako kama hakumjua Mungu. Ombe mume wako kabla hajapewa cheo. Wenda wakati atapewa cheo, hakuoni tena. Kuna wengi ni waaminifu kwa sababu Mungu hajawapa pesa. Kuna wengi ni waaminifu hawajapanda viwango. Kuna wengi ni waaminifu hawajaweza kuinuliwa. Lakini wakiinuliwa maisha yanabadilika. Hata kanisani haingii tena. Gari lake wanaliona tu kwa mahoteli. Na kisha una gari ambayo watu wanajua. Huyu ni nani? Ah, ni baba fulani. Huyu tu hoteli tu. Siseme wa hapa, Mkoba huko. Ambia mwenzako mchungaji aseme hapa, huko Mkoba huko. Mkoba. Ndio kuna watu kama sawa. Na nakuta watu ni waaminifu wakati pesa haijakuja, anampenda Mungu, anasoma Biblia, anaamka usiku, lakini pesa ikikuja bila anampandisha cheo, anakuwa kiongozi ya watu na kanisa na mke wake asisubutu. Mume wangu naniruhusu niende kwa maombi asubuhi. Ushindwe. Kwa nini? Kwa nini unaenda fanya maombi nini? Tengeneza viatu, tengeneza na suti yangu vizuri, tengeneza chakula, nitengeneze mayai vizuri, nitengeneze. Mbona kuna watu ya kazi? Susubutu. Mama wa watu alimjua Mungu, amesoma andiko nasema, nyinyi wanawake muheshimu waume wenu. Mchungaji Papa Kimaro, nichukue vita na kuwa kali, mume wangu amekuwa mkali. Ni ukali wa zamani, lakini ulikuwa unafichama. Sasa ni pesa zimefanya nini? Zimeonesha ukali. Kuna ingine zambi kusudu ifanye ilibidi pesa. Kuna ingine zambi kusudu ifanye ilibidi nini? Wewe utafika kwenye hoteli pale na una pesa, utapata mwanamke? Ilibidi pesa. Sasa kuna watu wanapenda waende kwa hoteli lakini hana pesa. Anajigunya nyumbani tu sahi katika godoro nasema basi, Mungu pokea roho tu niko hapa tu. Ukija uchukue kanisa ya wapi? Achukue kanisa ya wapi? Uko pale kwa sababu ya umaskini. Lakini najua kuna matajiri ambao wameokoka, hata ana pesa hazimutishi, ana cheo haimutishi, anabaki pale pale, maana najua kwamba Bwana mbele, pesa nyuma, vitu mbele havitamutisha, ni Yesu anakuwa mbele. Hata tishwa na chochote, asubuhi anatafuta Bwana, angalau yuko busy, angalau ana pesa, anamtafuta Bwana jioni. Walio kama hawa tuwapige makofi na vigelegele vya ajabu. Wanamcha Bwana, wanatembea na Bwana, hawatishwi hata pesa, hawachanganikiwe hata cheo, hawachanganikiwe. Wanajua niko jishi, niko ni Bwana aliruhusu, niko leo jishi, niko ni Bwana aliruhusu, siwezi kumkosea Bwana. Anabaki pale pale, habadiliki. Kama ni wewe, mwambie ni mimi Bwana aniwezesha hadi mwisho. Hamani akapanishwa cheo, alipopanishwa cheo ikamsukuma anze kufanya chochote anachotaka. Akapenda aulize mambo, hawa watu ambao wako katika nchi yetu ni watu gani? Kuna mmoja anamuita Mordekai haniabudu. Sasa wakaanza sema hawa ni watu fulani. Akaanza chunganisha, anachunganisha Mordekai na Wayahudi wote kwenye mfalme. Mpendwa, shetani ni kipofu, anachunganisha Wayahudi. Esteri nalisha kwa malikia, angeliwazi, angeweza wakati angechunganisha Israeli, malikia Esteri na hajakuwa. Na wewe, shetani amekuja nyuma, angekuja jana angekuweza, angekuja juzi angekuweza, angekuja juzi yake angekuweza, lakini amekuja leo, umempokea Kristo. Atakapokuja unasema si mimi nitakupiga vita, ni Bwana atakupiga vita, maana umekuja. Kristo amepata nafasi ndani ya maisha yangu. Amani hatafanya chochote. Bwana malikia ni Mbenyamina, malikia ni Mwisraeli, na mke akiwa kwa upande wako katika kazi. Nini wenye kutumikia wa bosi? Usikuwe rafiki ya bosi.
kwa rafiki ya bibi ya bosi utakao. Hata mseme amina, nimesikia mbinguni nasema amina. Usikwe rafiki ya bosi kwenye ofisi, kwa rafiki ya bibi ya bosi. Utamaliza siku nyingi katika kazi. Lakini bosi. Bibi ya bosi ya kujali. Wiki moja, toka. Ukitaka ukawe katika kazi, kwa rafiki ya bibi ya bosi. Utapandishwa hata kia, nani cheo. Na usijifanye, na mimi nina mke mama, na mimi nina mke, mambo ya kwako, acha kwako. Kwa mama bose. Maana huyu mama atakapoona huyu mtu ni mtiifu, anakuambia, waende kamati makaa, peleka watoto shuleni, ndiyo mama bose. Una watoto wako, unaheshimika, lakini unavua heshima kwa sababu unapenda uwezi moyo ya mama, utakao. Lakini kuna wengi anapenda kuwa rafiki ya bosi. Usiku rafiki ya bosi uko wapi? Ofisini. Lakini mama bosi anakuambia wende ukachukue watoto shuleni. Mama niko busy. Bosi amenituma niende nikamate watu huko kwenye uwanja wa ndege. Wewe. Yaani kama Mungu aliinua Esteri, alijua atamtumia katika viwango gani kusudi muangushe Shuja Amani. Alijua mwanamke akiwa huko mbele namna gani ataweza kumtumia. Sasa Amani anapanga njama nyuma, anapanga njama wakati Esteri sasa amekuwa malkia. Maandiko nasema, Biblia inasema akasema Wayahudi wote wauawe. Na mimi najua kuna Amani anapanga mambo mengi kifamilia, anapanga mambo mengi katika kazi zako, kwenye ofisi yako, lakini amekuja nyuma. Maana unapotoka hapa kwenye madhabahu, dawa zake zote zitaribika, uchawi yake yote itaribika, kila mipango yake itaribika, kila chochote alipanga juu yako kitaribika. Maana amekuja nyuma, ambaye pembeni yako wamekuja nyuma. Wangekuja jana wangeweza, lakini wana wamekuja. Yesu yuko ndani mwangu, atanitetea. Maandiko nasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ananalisha kwenye majani mabichi. Unapokuwa na Yesu una ulinzi wa ajabu. Piga makofi, kelele za ajabu. Pamoja na Yesu tutashinda mashujaa wote. Njama ikafanyiwa. Mungu akikufungua macho akuoneshe watu jinsi wanakupangiaka, hautasalimu hata mtu. Hiyo meno ya mtu ni ya mweupe, lakini roho yake. Watu wanaweza kucheka na wewe, lakini haujui vikao gani wanafanya. Na mtu wa mzuri ndio mtu ambaye anakuambia yaliyo moyoni mwake pale pale kwenye huko, kuliko anapokuona anakuchekesha, anacheka vicheko, lakini akikuachia anasema mambo mengine mabaya. Huyu Amani maandiko nasema akafanya vikao. Hivi vikao si vikao vizuri, ni vikao Israeli wangamie. Na mimi najua kuna mafamilia vikao vinafanywa katika ulimwengu ya uchawi, ya urozi, ya ufumu. Wanapenda familia yenu hata mtu mmoja asionekanake aliye kama Esther. Lakini namshukuru Mungu aliyekuwezesha ukavumbua kwamba pana kuitwa mbingu. Na bariki mchungaji Kimaro ambaye anajua ya kwamba taifa la Mungu anawindwa usiku na mchana. Amani huwatafuta. Sasa tukiita mbingu, Amani atashindwa kwa jina la Yesu. Amani atashindwa kwa jina la Yesu. Nataka nisikie kelele ya wakina Estere wakisema hawawezi lolote. Mungu anainua mtu kusudi ule mtu kesho angushe suja. Mungu amekununua familia yako. Kwa nini familia kunateswa? Kwa nini familia kunateswa na Mungu amekupa hela? Kwa nini usiangushe mashujaa ya umasikini ya ndugu zako? Kwa nini? Baba, kuna mtu ameua mtoto yako, wanateswa, una hela.
mpaka wakupigie magoti baba. Kwa nini shangushe usuja ambaye anatesa huyu mtu ambaye alioa mtoto yako? Kwa nini? Mungu anakupa pesa kusudi masuja watu wengine wangushwe. Lakini magumu ya watu anakuwa mwepesi wakati wa msiba, anatoa pesa, anatoa pesa. Lakini katika familia, kanisani, unajua kuna mwimbaji anatafuta, anapenda Mungu, lakini anakosa pesa kusoma masomo. Una pesa, kwa nini usikamate huyo amani umtoshe ukagaramie mtu? Kwa nini? Nawauliza, unajua kwamba pesa inaendaka, pesa inarukaka? Kama ujui, zinarukaka, zinaenda. Na wanakuwa nasema, uya alikuwa kana pesa. Nimefika katika hii mji, nikakutana msiba mkubwa sana ambao unatikisa Dar es Salaam. Baba mmoja amekufa, mpaka watu wanalia. Wewe ukikufa wewe, nani atalia? Nani atalia? Hata kilema, hata mlemevu mmoja atalia? Kuna watu wanaishi tu, wanaishi, kanisa hafanyi chochote, mjini hafanyi, kifamilia hafanyi, kwenye marafiki hafanyi. Sasa wewe unaishi kwa nini? Kwa nini? Wakisema mambo ya sadaka unanungunika, unanungunika. Sasa wewe unaishi kwa nini? Uliza mwenzako, unaishi kwa nini? Nilifuata ku TV watu wako nalia, wa mama wanatoa machozi. Kama vile tu siku ya mama moja wanamuita Dorcas. Dorika alipokufa watu wakalia. Na baba huyu watu walilia. Sasa ulizo yangu na mimi na wewe tukifariki. Na kuna watu wengine anakufa mapema jioni wamemaliza matanga. Sasa najiuliza huyu baba wamemweka kumtoa Dubai haikukua mzaa. Na kitu kinanishangaza kumshusha kwenye kaburi lake. Hawamshushi kama watu wa kawaida, ni mashini ndio namshusha. Wanatosha wanaume pale, wenyewe wa baba mshoki, ni vyuma vinamsukisha, vyuma. Ambia mwenzako vyuma. Mpendwa, jitengenezee historia. Jitengenezee historia nzuri, itaokoa na watoto wako kesho, itaokoa na watu wengi kesho, wazazi wako nao watasaidiwa kesho. Maandiko nasema Esther alipata neema, alikuwa na mjomba. Huyo mjomba namkamata kama baba wa mtu wa kiroho, mshauri wa kiroho. Usikose mshauri wako wa kiroho. Hatumeendelea kivipi? Hatumepanda kivipi? Usikose mshauri wako kiroho. Mshauri wa kiroho ndio anasema enda pole pole hapa. Hapa wanafanya hivi. Kuja tuombe hii shida. Kuja tufanye hivi. Kuja tufanye hivi. Kuja tufanye hivi. Mordekayo alikuwa mshauri, hata alikuwa miomba ya Esther, alikuwa mshauri mzuri. Akamwambia Esther, haujui kinachoendelea. Tuna shujaa ambaye hanitafute tu mie, mbona anatutafuta sisi wa Benjamina, sisi sote. Hautapona maana na wewe ni Benjamina. Na wewe kama utalala kule, kama utasinzia, kama utalewa maziwa, kama utalewa kula kule tu, usijue kuku unakula sijue nini, na kutia vitu kwenye kichwa, unafurahia taji ya kifalme, na wewe huko Benjamina wanatutafuta. Cha kufanya wewe ambao Mungu ameinua, fanya juu chini, ufanye cha kufanya. Biblia inasema akasikia mashauri. Wakristo wasiosikia mashauri wanaumia. Wakristo wanaambiwa neno hawapendi kusikia. Dada tafadhali sana, hiyo suti yako inakuwa fupi sana, utaweza kukutia majaribu. Ni kwa pesa zangu, niliuza kwa pesa zangu. Asante, asante, asante. End. Ni kwa pesa zako. End. Najua najiulizaka, wakati mnavala hivyo miguu, tena wewe ni kapela haujaolewa, unataka miguu yako nani ndio aione? Gisha waongee, Mungu anafanya kazi. Nauliza tena,
Biblia inasema mwili ya mke ni ya mume na ya mume ni ya mke, wale ambao wamefunga harusi. Sasa wewe ni dada kapela, unaonesha kifua, unaonesha miguu yote, kusudi nani njoo aione? Sina haja nipate jibu lenu, sina haja, lakini miguu imenipatia jibu. Nauliza tena hivi, wakati unafika kwenye wanaushisha, wamechinja ngombe, si mnajua ngombe? Ngombe, wakati wamechinja ngombe leo wanaitia kwenye sijui vijumba wanaushisha, sijui kwetu, nikitaja kwa lugha kwetu mtajua. Wanakamata ngombe wanaitia, mnaona ngombe nzuri hii. Ikimaliza siku tatu ine, kuna vitu vinakuja kuja, njoo mnaita nini? Vidudu vinakuja kuja. Nzi? Kwa nini nzi hazikuja wakati yenye wamechinja leo ngombe iko vizuri? Yani zinaogopa, zinasema ni kitu kia mpya kabisa. Kwa nini hazikuja? Lakini kimaliza siku tatu, siku nne zinakuja. Kwa nini? Sasa kuna watu wengi wanafikiri ninapendewa ndio maana ninaitwa. Haupendewi, wanakutamani. Kuna tofauti kati ya tamaa na mapendo. Sasa kuna wengi wanaitwa wako kama wewe, ni manzi kama wewe. Maana umenuka, umeoza kiroho. Lakini aliye na Roho Mtakatifu, wapagani kumwogopa, hawawezi kufanya chochote, maana wanajua ya kwamba huyu mtu ana Mungu, huyu mtu anamcha Bwana. Hata waimbaji, ukipata kijana anataka kukutongoza kwenye kwaya, mwambie naenda kukuchongea kwenye baba Kimaru. Naenda kukuchongea. Atakwambia dada, tafadhali, hapana, sitarudiliaka tena, hapana. Na inakuwa mwisho. Lakini kule tu nje tu, hapana. Atakuzoea. Mwambie naenda kwenye mzee. Naenda ambia mchungaji, nilikuja imbia Mungu, nimekuta bandia huu. Wamama mnapiga supu, si mnapiga mchuzi? Mboga nzuri. Nzuri natosha nini? Natosha imeleta harufu nzuri. Mnatia chini. Kuna vidudu fulani vinapenda kuingia kwenye mboga. Vinakuja pale pale. Vinasubiri wakati gani? Ikisha poa ndio vidudu vinakuja. Sasa usione mtu anakuambia pepo zilinitesa usiku sana. Wewe ni mtu umepoa kiroho. Aliye na moto ya Roho Mtakatifu, hakuna pepo ambazo zinaweza mkaribia. Maana maandiko nasema tunawaka ndimi za moto. Unaposhambuliwa na mapepo, anza chunguza maisha yako kiroho. Wewe na Mungu mambo ni vipi? Mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Sasa vidudu vinafuata mboga wakati mifani imepoa. Na huo wakati unakutanisha, maombi haiko tena, hausome Biblia, ndio maana kwa simu yako unaanza onesha picha za watu wasiovaa, unaanza ona hakuna muda kusoma Biblia, lakini muda wote ni kuangalia tu vitu, sijui kuangalia vitu gani. Hii inaonesha maisha yako mifani imepoa. Kitu unangojea kwako tu, amani atakukamata. Hamani atakukamata. Biblia inasema walipoambia Esther kuna kisa, kuna kikao. Na hiki kikao tunataka vuna yale ambayo Sauli aliweza kufanya. Aliwaka wa nini? Walimeleki. Sasa na Hamani ni Mmeleki. Amegundua ya kwamba sisi tuko wa Benyamina. Cha kufanya tuombe. Maombi pekee na kushuka na kunyenyekea ya Esther. Haone cheo. Kama vile nilisema, kuna wengi akipata pesa anadharau na mchungaji wake, anadharau na wanakwaya. Wanafika nyumbani, acha watu wanasumbua, hao wanasumbua tena, wanataka kuja kuniletea hitaji zao za kununua sijui vitu yavi ya kanisa. Baba, penda watu wa kuombe, hapana we uombe. Penda watu wa kufikia, hapana we kufikia watu. Penda we njoo wapate chakula kwako, hapana we kukulia kwa watu.
Jina la Bwana libarikiwe. Maombi, sema maombi. Na injo tunataka anza. Amani ni nani mumaisha yako? Amani ni nani ambaye iko napanga njama ambao hujui? Amegundua ya kwamba umezaliwa na baba mwingine na muna Mungu amekuinua, sasa napanga ukufe kusudi watoto wa mama mwingine wasifanikiwe. Huyu amani usiku wa leo ana shida. Pengine amekuingilia chini, anaribu rafiki yako. Ukipata rafiki kila mara wanena kuambia urafiki, huyu dada ni mbaraga, usimkubali. Leo amani tunaenda kuita mbingu kama Israeli waliita mbingu wakapata ushindi, na sisi jioni ya leo tutaita ya. Ninaona kuna waesteri ambao watoko wa jamaa. Ninaona kuna watu ambao hawatakufa tena, wataishi, watasimulia matendo makubwa ya Bwana. Haijalishi walipanga njama, haijalishi amani amefanya vikao, haijalishi ulimwengu imependa umalizike, haijalishi kuna kifo kimekutafuta. Maombi pekee, maombi pekee, maombi pekee, maombi pekee, maombi pekee itatoa kifo, itatoa msiba, itatoa njama. Wote waliopanga njama watatundikwa kwa nafasi yako, waliopanga mabaya watatundikwa. Piga kelele, mapepo ikwazike, mapepo ikwazike, wakina mali wote wakwazike. Walifikiri wamefaulu, utaacha kazi, walifikiri utafaulu, ndoa yako itakufa, walikusukumia mikosi, watashangaa umepata ushindi, umepata ushindi. Wakina Steri hawatakufa, wakina Mordekayo hawatakufa, waliopangiwa itawarudilia kwa jina la piga kelele, kelele kubwa. Haizalisi haujue vikao, lakini nakutangazia kuna watu wako nafanya vikao kazini juu yako. Kuna watu wako napenda mume wako asikupende. Kuna watu wako napenda ndoa yako yaribiki. Na kama huko humu mama, wewe ni amani, una makusudi mabaya juu ndoa ya watu. Maombi ya leo haitakuachia amani. Maombi ya leo haitakuachia amani mpaka utubu na kusema, Baba, ninaacha. Roho ya amani isinipate tena. Achana na ndoa ya watu. Wewe unatamani mume wa watu wakati wamepata pesa? Unajua unatosha maisha wapi? Walikula vibaya, walipangia nyumba, leo anakuwa mtajiri. Wewe unamtamani? Mungu atakupiga wewe. Mungu atakupiga. Kwa nini roho ya amani imekupata? Tunaingia kimaombi. Wangapi wanataka amani anguke leo? Sio kusumba tu. Kama uombi na kutoa nje. Maana sitaki amani ya kusumbue. Mipango iko na panga kwako si mzuri. Amani inaweza kuwa hata mnazaliwa katika familia baba anapenda wanawake wengi. Sasa watoto huyu ana baba, huyu ana mama, huyu ana baba. Sasa amani katika jamaa anataka huyu mtoto kwa sababu sikumzaa asifanike wake. Anaenda kwa wafumu, anaribisha akili ya watoto. Waki ni wazuri, wa watu ndio wanateswa. Ni amani. Baba alikuwa anampenda mke wake, lakini kwa sababu wameharibisha akili, harudi nyumbani mwake tena. Na kitu kushangaa, mke ambaye anabeba akili ya baba, mke wa buriburi, mke yo. Ni kwa sababu kuna roho ya amani. Unanifuata kwenye radio, jiunge nasi kimaombi. Amani ambaye anapanga mipango juu ya maisha, juu ya ndoa, juu ya biashara, juu ya masomo, juu ya ujana, juu ya huduma. Maombi pekee leo itageuza msalaba iliyokuwa yetu itakuwa yao. Msalaba iliyokuwa yetu itakuwa yao. Ile ambayo walipanga juu yetu itawarudilia. Walio na imani watapokea, walio na imani wapokee. Piga kelele, sema msalaba wangu utakuwa wao. Walionitengenezea msalaba utakuwa wao. Walifikiri nitakufa kwa msalaba wao, hiyo msalaba yao itakuwa yao pekee, sio msalaba wetu. Sisi tuna msalaba mmoja, atakaye kufa kwa msalaba, jina lake Yesu Kristo. Hatufi, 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 hatufi. Hakufi mtu hapa kwa msalaba, hakufi mtu.
Hakufi mtu kwa msalaba hapa. Waliofanya msalaba ni hao kule, yetu ni moja. Pale msalabani akasema yote imekwisha. Hii ndio msalaba ambao ulitupa ushindi. Sio msalaba ya amani. Msalaba ya amani tunaikatala kwa jina la Yesu. Tunaikatala iwarudilie wao wenyewe. Shimama tunaomba, shimama tunaomba. Wakina amani wote leo wana shida. Wakina amani wote leo wana matatizo. Huko nyumbani magonjo yako imepangwa na wakina amani, ndoa kudidimia imepangwa na wakina amani. Leo sharti amani achukue msalaba wake, ajitundike mwenyewe. Nataka watu ambao wanasikia ndani mwao nina amani, mkuje upesi. Damu ya Yesu inanena mema. Wanajisikia niko na amani. Niko na amani. Yesu. Amani amenitesa. Inanena mema. Amani amenifunza ndoa. Damu ya Yesu. Amani amenitupia magonjwa. Inanena mema. Amani amenitupia vitu. Amebeba utajiri. Ina nena mema. Kwa masapau. Ina nena mema. Yote. Ina nena mema. Leo. Ina nena mema. Ina nena mema. Acha damu ya Yesu ina nena mema. Ina nena mema. Damu ya Yesu ina nena mema. Jioni ya leo nimekuja na hasira na kilio kikubwa, maana kuna vikao vinafanywa juu ya maisha yangu, juu ya biashara yangu, juu ya jamaa yangu. Sijui hela ilipitika mbeleni, lakini leo baba wananipangia mabaya. Uliyekumbuka Esther na Mordekai, nikumbuke, nipitishie kikombe hiki. Sikufi baba, huu msalaba na ukataa kwa jina la Yesu. Waamani wote ushika nao. Moja, mbili, tatu, piga makofi. Anza omba, anza omba, anza omba. Katala, katala waamani, katala waamani. Waamani wote ambao walipanga njama huko nyuma, piga makofi. Anza katala maombi ya hasira. Sema ninakataa, ninakataa, ninakataa mipango yote inayopangwa kwa siri, inayopangwa juu ya maisha yangu, inapangwa juu ya biashara, inapangwa juu ya ndoa. Nakataa, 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 nakataa kila mipango yote inayopangwa juu nikufe, inayopangwa juu niangamie. Toka, toka, toka. Ndio, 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 ndio. Damu ya Yesu sasa inanena, inanena. Kazi ya msalaba inanena, inanena. Bwana, uwezo wa Bwana unatembea huko nyuma, unatembea, unagusa watu, unagusa watu. Achia, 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 achia. Piga makofi. Katala vikao vyote, katala vikao vyote, katala vikao vyote kwenye ndoa yako, kwenye kazi zako, popote ambako wamesukuma magonjwa. Kata, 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 kata. Ndio, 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 ndio. Uwezo wa Bwana unatembea, uwezo wa Bwana unatembea. Unawagusa watu, unawagusa watu, unawagusa watu. Achia, achia, achia. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Inatenda, inatenda, inanena mema, inanena mema. Leo, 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 leo. Damu ya Yesu inanena mema. Huko nyumbani, hospitalini, popote. Damu ya Yesu inanena, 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 inanena. Damu ya Yesu inanena. Ndio, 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 ndio. Damu ya Yesu inanena.
inanena mema, inanena mema. Chochote ambacho walifanya kwa siri hakiwezi, hakiwezi, hakiwezi. Tunakipinga kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, ndio. Kuna uwezo, kuna uwezo, kuna uwezo, kuna uwezo. Waamani wako, waamani wako wanatoka. Waamani wako, waamani wako. Ndio, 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 ndio. Huko nyuma ninaona waamani wanatoka. Wanaacha ndoa yako, wanaacha biashara, wanaacha huduma, wanaacha imani yako. Walitatiza imani. Wanaondoka, wanaondoka, wanaondoka. Wanaondoka, wanaondoka. Yo, wanaondoka. Ndio, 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 ndio. Hawako, hawako tena. Sasa muda unatimia. Muda unatimia, muda unatimia. Muda unatimia. Kwa jina la Yesu. Amen. Sema yes. Sema yes. Kila msalaba, kila miti, na kila mawazo mabaya iwarudilie wale wale wanaoipanga juu yetu. Walifikiri sisi ndio tutakufa. Miti yao tunawarudishia. Moja, mbili, tatu, piga makofi, anza katala. Miti yao iwarudilie, misalaba yao iwarudilie, zama zao ziwarudilie, pepo ya mauti iwarudilie. Wakina mani, miti yenu sasa iwarudilie, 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 iwarudilie. Ndio, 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 ndio. Pana uwezo wa pono, unatembea kwa jina la Yesu. Unatembea, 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 unatembea. Kuna uwezo, kuna uwezo, kuna uwezo, kuna uwezo wa ajabu, kuna uwezo wa ajabu, kuna uwezo, kuna uwezo, kuna uwezo wa Bwana. Oh, miti yao, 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 miti yao inawarudilia wao wenyewe. Miti yao, miti yao inawarudilia kwa jina la Yesu. Kila mipango waliopanga iwarudilie kwa jina la Yesu. Iwarudilie kwa jina la Yesu. Hawafe mtu hapa, hawafe mtu. Hapana mtu afariki hapa. Tunakatala mauti. Wataishi, wataishi, watasimulia matendo makubwa ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Inua mikono yako miwili juu. Sema Yesu asante. Kwa vita umenishindania. Katika ulimwengu ya roho walipanga mambo, na katika ulimwengu wa roho umevurunga kila kitu. Mimi ni mshindi sasa. Ufalme ni wangu sasa. Nitavikwa taji sasa. Waliopenda nife wataniona, natembea na watashangaa. Nashukuru kwa jamaa langu, magonjwa aliyotutupia, msiba aliyotutupia, kila kibao aliyotutupia kimewarudilia sasa. Piga Yesu makofi na vigelegele. Shangilia pia, shangilia pia. Bana Bwana amekupigania vita kwa jina la Yesu. Amen. Acha nikombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu haujabadilika. Uliyepigana wakati wa Mordekai na Esteri, watu walioandaliwa mauti, tayari mauti ilikuwa imewafuata. Hata leo unaondoa mauti, waliotupangia mauti, wao ndio wanakufa kwa nafasi yetu. Baba, huyu alimwandalia njama. Mama huyu amepiganisha ndoa yake usiku na mchana, hana amani, lakini kwa madhabahu yako, kwa madhabahu yako, kwa madhabahu yako Baba, amepata ushindi, amepata ushindi. Waamani wote hawamwoni tena. Waamani wote wanaacha ndoa yake. Waamani wote wanaacha ofisi. Waamani wote unawatoa vipawa, karama zake, huduma yake, hamu aliyokuwa nayo iliyopiganishwa na amani. Tangu leo, amani toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Umubariki Bwana anapotamani kukutolea sadaka zake. Ubariki sadaka zake, maana mali unamtoa ni mbali.
acha onishe tendo ya kwamba uko mwema. Nani angempigania hivi isipokuwa ni wewe pekee? Kabariki mali anatoa pesa hizo, kabariki pia mfuko wake, na nia njema ibarikiwe. Mungu wa Israeli akubariki unapotoka na kuingia. Mungu akutendee mema unapotoka hapa. Maadui zako wasikuone tangu leo hadi milele. Mungu akupe ndoto njema. Mungu akupatie kuona vizazi ya vizazi vyako. Mungu akupanulie mipaka ya maendeleo. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Unaweza karudi pale ambako ulikuwa umekaa ukachukua sadaka yako ukamtolea Mungu sadaka na dhabihu jioni hii leo. Lakini nikukumbushe semina kesho wa Ijumaa, wanawake na wamama wote tunaendelea kukukumbusha Ijumaa saa 3 usiku mpaka saa 11 asubuhi. Tunaendelea kukumbusha vitabu vilivyoandikwa na Pastor Jesse Jonathan viko pale nje na CD zinapatikana. Mungu akutangulie, uwe na usiku mwema. Amen. Thank you.
utukufu wako yawe. Where we're from, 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 where we